Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kesho tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 ambayo itakuwa ni siku ya Tuesday, ni siku ambayo vijana wa Gen Z wamesema kwamba watakuwa wanarudi kwa barabara, mtazamaji wangu. Na kesho, mtazamaji wangu, vijana wa Gen Z wamesema kwamba watakuwa wanarudi kwa barabara wakiwa wanataka parliament iweze kuwa dissolved ama parliament iweze kufunjwa na turudi tena kwa uchaguzi, kuchagua tena wabunge, kwa sababu vijana wa Gen Z wanasema kwamba wabunge ambao walichaguliwa wameshindwa na kufanya ile kazi ambayo walitumwa wakaende kufanya, na badala ya kufanya vile wananchi wanataka, wanafanya vile William Samoei Ruto anataka. Na hivyo wanataka parliament iweze kufunjwa, tuende kwa uchaguzi tena, tuende tukachaguane tena, ili kuhakikisha kwamba tumewachagua watu ambao wanawasikiliza watu na sio kusikiliza viongozi, ama sio kusikiliza William Samoei Ruto vile anasema. Kwa sababu mtazamaji wangu, wabunge wengu sasa hivi, asilimia kubwa ya wabunge ambao wako pale parliament wanasikiliza vile William Samoei Ruto anasema na hawataki kusikiliza wananchi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku hii ya leo vijana ama baadhi ya vijana wa Gen Z wamezunguka hapa jijini Nairobi CBD wakisema kwamba ama wakiimba kwamba yote yawezekana bila Ruto, lakini pia wakijitayarishia kesho, siku ambayo wamesema kwamba watakuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Nataka kwanza utazame vile wamezunguka siku hii ya leo hapa CBD wakisema kwamba yote yawezekana bila Ruto, lakini pia tuendelee kuzungumza zaidi. Shall never be defeated. Bila Ruto yote yawezekana. Bila Ruto yote yawezekana. Bila Ruto yote yawezekana. Bila Ruto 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 bila Ruto. So mtazamaji, hao ni vijana wa Gen Z wakisema kwamba kesho tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 watakuwa wanafanya maandamano hapa jijini Nairobi CBD na sehemu tofauti tofauti, sana sana wakitaka parliament iweze kufunjwa na tuende kwa uchaguzi tena. Nataka hata kabla tujaendelea kuzungumza zaidi pia nikuchezee hii video hapa. 54 human rights organizations in the country have announced a nationwide shutdown on Katiba Day, scheduled for tomorrow, August 27th. The groups plan to use the day to demand justice, democracy, and freedom under President Ruto's administration. They are expected to hold protests across the country, calling for Ruto's resignation. They want concerns such as extrajudicial killings, economic hardships, and high unemployment among the youth to be addressed. Tumewaambia kwamba baada ya hapa tunaenda kwa streets kukusanya signatures. Katiba tukaele? Tumesoma katiba tukaele? Tumesoma katiba. This government cannot be reformed. President William Samoei Ruto will not deliver his promises. In fact, him welcoming the broad-based government is a deceptive architect towards his win in the next election, to continue to divide Kenya along ethnic lines, to continue to actually welcome only the filthy rich people to try and divide Kenya along nations that we have actually already surpassed. We are inviting you tomorrow, as the Katiba turns 14, at 14:00 hours, whether you will be on a bicycle, whether you will be on a motorcycle, whether you will be walking or in your car, or whether you will be on top of your person, we are asking you to take a short break and ask yourself whether this constitution that gives us and grants us these rights has been respected. Kenyans, this is our moment. We must rise as one in solidarity and in strength to defend our constitution and, most importantly, our future. That story brings us to our first commercial. So mtazamaji, kwa ufupi, Wakenya wengi kufikia sasa hivi hawana imani na serikali yake William Samoei Arap Ruto, na ndio maana unaona kwamba maandamano bado hayajaweza kuisha.
William Samoei Ruto aliungana na Raila Amolo Odinga, na kama ukimuuliza William Samoei Ruto alikuwa anaamini kabisa kabisa kwamba akiungana na Raila Amolo Odinga basi hakutakuwa na maandamano tena, kwa sababu sasa atakuwa ama alikuwa anadhani kwamba maandamano huwa yanatokea kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, ama Raila Odinga ndiyo huwa analeta maandamano. Hiyo ndiyo ilikuwa akili ya William Samoei Ruto, na alikuwa anajua kabisa kabisa kwamba akimuita Raila Odinga karibu na yeye basi atakuwa amemaliza mambo ya maandamano na hakutakuwa na maandamano tena hapa nchini Kenya. Lakini imekuwa tofauti, mtazamaji wangu, kwa sababu Raila Odinga sasa hivi hayuko kwa maandamano, lakini kuna watu ambao wanafanya maandamano hata kuliko vile Raila Odinga alikuwa anayafanya. Na kesho maandamano yametangazwa. Last week but one kulikuwa na maandamano, lakini hiyo maandamano ikasemekana kwamba haikusucceed vizuri kwa sababu watu wengi walikuwa wameacha maandamano kwa sababu walipoona Raila Odinga ameingia kwa serikali, ukasema kwamba hakuna haja tena ya maandamano. Lakini sasa hivi, mtazamaji wangu, ukiangalia vizuri katika mtandao ya kijamii unaona kwamba watu wengi sasa hivi, mtazamaji wangu, wameanza kusema kwamba Raila Odinga amewasaliti, na kwa hivyo wanaweza wakafanya maandamano kifyao bila hata Raila Amolo Odinga, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Raila Odinga aliweza kuwasaliti na kuingia ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo hata Raila Odinga akisema kwamba hataki tena maandamano, watu watajitokeza kwa streets na watu watajitokeza kufanya maandamano, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Raila Odinga aliweza kuwasaliti. Lakini nikipitia katika mitandao ya kijamii, mtazamaji wangu, kuambia tu kweli ni kwamba ukiangalia katika mitandao ya kijamii watu wengi, ni kama 50% ya Wakenya wanakubaliana na maandamano yaendelee, lakini pia 50% wanasema kwamba hawataki tena maandamano. Kwa sababu gani? Unajua mtazamaji wangu, watu wengi waliboeka wakati maandamano yalifanyika ya Gen Z, alafu mwisho wa siku hiyo maandamano ikazaa Raila Odinga kuitwa na William Ruto na kuungana. So watu wengi wakawa wanasema kwamba hii maandamano yote ambayo tulifanya, ama maandamano yote ambayo Gen Z walifanya, ilifaidisha Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga ndio hatimaye aliitwa State House na akapewa nafasi 4 za mawaziri katika serikali ya William Samoei Ruto. Lakini wale Gen Z ambao walikuwa wanafanya maandamano, yale mambo ambayo walikuwa wanataka yafanyike bado hayajafanyika mpaka leo, kwa sababu tukiangalia wale mawaziri ambao Gen Z walisema watolewe ni kama wamerudi wote sasa hivi. As we speak, Moses Kuria yuko kazi, as we speak, Eliud Owalo yuko kazi, as we speak, wote wako kazi, Davis Chichiri yuko kazi, Mokomen yuko kazi, wote wamerudishwa tu kazi. Kwa hivyo inaonesha kwamba ule mtu ambaye alifaidika pale ni Raila Odinga, Gen Z hakuna kufaidika, walifaidika kwa sababu mambo ambayo alikuwa anataka yafanyike bado hayajaweza kufanyika. Kwa hivyo kuna watu ambao wanasema kwamba maandamano yaendelee, na kuna wale ambao wanasema kwamba hapana, enough is enough, tuachane na maandamano, tungoje 2027, kama ni kumtoa William Samoei Ruto tujiandikishe kupiga kura kama Gen Z, ujiandikishe, alafu tuhakisha kwamba 2027 tumemtoa sasa William Samoei Ruto kabisa kabisa. Na mimi hapo chini katika sehemu ya comment section nataka nikuulize swali, mtazamaji wangu, wewe kwa upande wako unaunga mkono maandamano ya Gen Z ambayo yanaendelea, na unaunga mkono maandamano ya Gen Z yaendelee, ama unasema kwamba maandamano hayasaidii kwa sasa, tuungojee 2027 na tuchukue kura kwa wingi tuhakisha kwamba tumemtoa William Samoei Ruto 2027? Sijui uko upande gani, mtazamaji wangu, nataka hapo chini katika sehemu ya comment section tu uniambie, mtazamaji wangu, kama wewe unasema kwamba tuache maandamano ama tuendelee na maandamano. Tukutane tena kwa video nyingine hapa hapa Jitan Daily Politics, na kuomba pia usiende mbali na usahau like hii video, kusubscribe na kutana on notification bell ili tukaje video kama hii wa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.